Swala hapa ni kwamba swala anauliza ni mtu ana mke. Sasa yule mke waendelea naye vizuri, huyu bwana anataka kuongeza mke na anao uwezo wa kuongeza mke. Ndivyo hivyo. Lakini yule mke hataki kuongezewa. Ndivyo. Na wazazi wakasema madamu huyu wamwangalia hana neno, nipe mimi, tosha hayo masala hayo. Madamu huyu wamwangalia vizuri waweza kuongeza, na wewe hutaki kuzini. Lengo la kuoa ni kwamba huyu akiwa kwenye hedhi upate hukwa. Mambo sasa na ngoma zikiwa zitakuwa zaingia pamoja sasa. Unesha utaona tena watatu. Au sio? Manake wesi umeoa. Wajua Shakespeare ana maneno mazuri husema. Husema ukiwa wataka kuoa mke wa pili kwa kuwa ni mwanamke na mke wako ni ha? Ni mwanamke. Tuko hapa. Ikiwa wewe utakuwa mke wa pili kwa kuwa ni mwanamke, basi jua kuwa mke wako naye ni, wajua lazima uwe na malengo ya kisawa sawa. Sema ah, huyu bwana akiingia kwenye period 15 days na ule ukimwona naye 15 days tena hazipishani, ziwe ngoma zaingia ruti ya 4:30 zote, ruti ya 4:30 hasa haikupatikana ile malengo. Lakini kuoa mke wa pili kunao sharti zake, zikipatikana waruhusiwa. Na mimi ninayo mada kamili, ninayo mada kamili, nimeipa jina hili. Je, kuoa mke wa pili ni sunna au ni ruhusa? Ziko kaseti mbili. Ya kwanza nimewaelezea wanawake ili watukubalie. Ya wewe ukisikia hiyo ya kwanza utaona raha, sikiza, lakini mke wako siku akikuwekea ya pili hutoa tena. Na kuelezea zile sharti za kuwa wewe mpaka uwe wafaa kwenda kuongeza mke. Unajua kuoa si usiku tu, kuna na mchana, usio? Kuna kaseti moja mwisho mmeitoa wa Shabani, naelezea tofauti baina almusawa wal adala. Kuna kitu katika kuoa wengi hatukijui, tofauti ya adala. Utasikia mwanamke huo uadilifu mauweza, kumbe uadilifu ni kitu kando na usawa ni kitu kando. Kuna vitu ni lazima ufanye kuwa ni usawa, kuna kitu ni lazima ufanye ni uadilifu, si usawa. Nikikupa mfano mmoja, Sharifu uko na mimi, wewe una mke Mombasa, una mke Nairobi, sawa? Mke wa Mombasa utamtilia nini? Feni, au sio? Na Nairobi utamwengezea mafeni? Kumbe atakumuua. Pangine ukiwa na senti zaidi utatia AC, au sio? Mombasa wenye senti hawataki mafeni, wataka splitter. Ukimwona mtu na mafeni yua hali dhaifu, lakini mwenye senti zake utia splitter. Unene nataka kufanya uadilifu, na wewe Nairobi takutilia AC. Yatakuwa hayo? Ha? Haya, sasa je, hii tutamwambia huyu mume hajafanya uadilifu? Tutamwambia huyu mume amefanya musawa. Usawa wa Mombasa, usawa wake ni kuwekewa splitter. Wa Nairobi, usawa wake ni kuwekewa hita. Si uadilifu, lakini ni usawa. Kwa hiyo ukizipata hizi utapata maelezo marefu. Kwa ufupi, mume zikipatikana sharti za kuonesha yeye afaa kwa mke wa pili, afaa. Zikikosekana hafai. Na mke naye anayo katika sharia ruhusa, aweza kustahamili, ahlan wa sahlan. Hawezi ni mawili: akuombe wewe umuate kwa khiari yako, au anunue talaka. Akuombe umuate kwa khiari yake au anunue talaka. Nani mrongo mwanamke kukwambia mimi bwana sitoweza kubanana? Hawezi tu kubanana kwa kunena, lakini atakuwa kubanana kwa idhilali. Wallahi kuna wanawake walitoka kwa waume zao, ati waume wamewaolea, sasa huwarai waume wenye wake. Sijui mmenifahamu hapa. Zishindo, sitaki, meniolea, sitaki kubanana. Sasa hurai mwanamume
ana wake wawili yeye mbatatu. Kwani wewe uliapa ulijiachisha nilitaka mimi mwenyewe? Lakini ustadhi mmekaa siku nyingi. Si ulimwambia Mungu kwamba uliona Mungu hajui kupangia wewe ulikuwa wa kwanza tena hapo au sio? Ulikuwa ndo mwenye amri. Na pangine amepata mume hodari hata hamuoneshi kwa mimi meoa. Henda kule kwa siri siri. Ye nini? Mechunguza. Mume akiingia na simu ushike. Huu ndio nani? Tena makosa. Mume hafai kushika simu ya mke. Nani mmemnunulia mimi? Wewe ukimnunulia mke kitu si chako. Wewe ukimnunulia mwanao kitu ni chako. Jamani ni wanaume twapita mipaka. Simu hii ni mimi mmemnunulia mke wangu, khalas. Bataka iwe ni yako usimpe. Mwambie mmekunulia simu lakini sikupe Android yako. Lakini ukisha kumpa mke wangu shika. Hii simu si yako tena. Simu ya mke wangu sifai kushika, ufai kushika. Si yako. Hutaki mke wangu usitumie simu. Bas, short and clear. Lakini simu yake huna haki ya kushika. Simu yako hana haki ya kushika. Tubo. Na haya ndio matatizo makubwa yatokeao. Masimu tukharabatishia. Masimu yametukharabatishia majumba, hakuna kuaminiana. Mtu mwingine mume akiombwa simu na mkewe, ujalna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fa la yusrun wa ja'alna min bayni. Taabu hii bala. Akiwa ikipigwa simu waona wao, kuna wanaume akiingia nyumbani si huyeka ya manake, ikipigwa isionekane imetoka jina gani, kisha taangalia miss call. Simu huita, achana nao bwana, mimi ukiingia nyumbani wasipendi simu. Sikuwa upendi simu, hazipokeleki. Hazipokeleki. Lakini simu ni haki yangu. Hii simu yangu, mke wangu hana dakhla fi. Utakujua password yake nini? Akaunti yangu ya benki hana haki. Haya yametoka, haya mambo ya kimagharibi. Ah basi nyinyi hamuaminiani. Kuna nitaq, kuna mipaka, kuna mipaka hududi. Mimi na yeye ndio yaonesha tuaminiana, na kuna hududi hailazimu kuoneshana ndio tuaminiana. Ikiwa mpaka nimeweza kulala na yeye kitanda kimoja, nataka nimuamini vipi? Mbona sikwenda kulala kwingine? Wewe ni mimi nikaweza nikaeka kitu akitukua kisa kayakinitinda. Kuna zaidi ya hiyo? Nimemkabidhi roho. Mpaka mkabidhi password yangu ya benki? Usiniamini maisha yako? Kuna mambo mengine ni personal issue, na yeye ni personal issue. Ana haki. Ule si mtumwa. Hapa tumemwelezea mtumwa. Ule ni muungwana, afaa kumiliki. Wala uwezi kumuingilia wewe bwana. Mimi nitakujua wewe akaunti yako benki ni ngapi ni ngapi. Takiani kujua akaunti yangu benki? Kama una wasiwasi mimi kuna wanaume nitumia pesa ni hata. Lakini si haki. Si haki mume kumlazimisha mke lazima ajue akaunti zake. Huyu amezaliwa na kwao bwana. Huyu ana familia. Singamia wa Nabii Allah Saleh kwamba ametoka kwenye jiwe. Hajui mtu. Huyo ana kwao. Ana wake. Wewe pengine umekuwa wewe umemweta kwenye ndaa. Kwao alikuwa kwa hali nzuri zaidi. Leo wataka kumtawala, benki kadi yake akupe wewe, M-Pesa namba akupe wewe. Kwa nini akupe wewe? Makosa. Ni makosa. Kwa hiyo kuoa mke wa pili ni kweli na watatu na wanne, lakini zikipatikana zile sharuti. Kiwa hazikupatikana sione kwamba mmetamani mmenini la utaingia kwenye makosa. Mzungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Jalil min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.